Tulianza na kusoma sentensi, tukaenda aina za sentensi, kazi za sentensi, tukafanya virai. Sasa leo tunafanya vishazi. Kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima kimoja. Yenye kiima kimoja na kitenzi kimoja. Au unaweza kusema yenye kiima kimoja na kiarifa. Hivyo tumesema kishazi ni sehemu ya sentensi yenye kiima kimoja na kitenzi kimoja. Na iwapo tunasema ni sehemu ya sentensi, ina maana kuwa inapatikana ndani ya sentensi kuu. Wakati unaona kiima kimoja ni sehemu ya sentensi ambayo ina nini? Sehemu ya sentensi ambayo ina nomino. Na unajua kitenzi ni nini? Kwa hivyo kuna aina mbili za vishazi. Kuna vishazi huru na vishazi tegemezi. Au unaweza kusema kuna aina mbili ya vishazi. Kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru hutoa maana kamili. Yaani kinaweza kujisimamia kikamilifu na kuwa na maana. Kuwa na maana kamili. Na kishazi tegemezi huhitaji kuunganishwa na kitenzi kingine ili kuleta maana. Kishazi tegemezi huhitaji kuunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana. Nakupa sentensi ya kwanza ndio uweze kuona sentensi. Katika mtihani utapata kuwa utapewa sentensi. Na katika sentensi unaambiwa onyesha aina ya vishazi vinavyojitokeza katika sentensi hiyo. Au bainisha aina ya vishazi. Andika sentensi ya kwanza. Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Kwa hivyo tumesema sehemu ya kishazi huru huwa inajisimamia kimaana. Nayo kishazi tegemezi huhitaji kuunganishwa na kishazi kingine ili kuleta maana. Nakumbuka tulisema kishazi ni sehemu ya nini? Ya sentensi. Ambayo ina kiima kimoja na kiarifa. Kwa hivyo sentensi Amina ameanza kuimba baada ya kumaliza kusali. Amina ameanza kuimba ni kishazi huru. Kwa sababu sehemu hiyo ya sentensi hiyo ikiwa peke yake imejitosheleza kimaana. Unajua Amina tayari anafanya nini? Anaimba wimbo. Amina ameanza kuimba. Sehemu hiyo sentensi unapigia mstari chini yake unaandika kishazi huru. Baada ya kumaliza kusali ni kishazi tegemezi. Kwa sababu sehemu hiyo ya sentensi unasema baada ya kumaliza kusali na sentensi iwe imekamilika kimaana. Hapana. Sehemu ya sentensi haijakamilika kimaana. Mpaka upachike maneno mengine ndio uweze baada nini kitatokea baada ya kumaliza kusali. Sentensi ya pili. Watakaopatikana wakichaka ovyo ovyo watangolewa meno. Watangolewa meno. Watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo watangolewa meno. Tumesema sehemu ya kishazi tegemezi. Yaani ukiangalia sehemu ya kishazi tegemezi akijisimamia kimaana. Ukiangalia sehemu ya sentensi haijajisimamia kimaana. Yaani lazima iunganishwe na kishazi kingine. Na kishazi huru nimekuambia huwa kimejisimamia kimaana. Sehemu ya watangolewa meno peke yake ikiwa hivyo imejisimamia kimaana. Ukisema watangolewa meno labda ni watoto.
bila sehemu hiyo ya kwanza, ukisema tu watangolewa meno, si sentensi imejitosheleza kimaana? Inaweza kuwa ni kinanyanya, watangolewa meno, najitosheleza. Sehemu hiyo ni kishanzi huru. Sehemu ya kwanza, watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo, hatujaambiwa watafanywa nini. Sehemu haijajitosheleza kimaana, kwa hivyo sehemu hiyo ni kishanzi huru. Kwa hivyo tumesema katika sentensi hii, watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo ni kishanzi tegemezi, watakaong'olewa meno ni kishanzi huru. Sifa za vishanzi tegemezi, ili uweze kuona kuvingamua vishanzi tegemezi kwa urahisi. Utajuaje katika sentensi hivi ni vishanzi tegemezi? Kwanza, vinaweza kuwa huwa na virejeshi. Huwa na virejeshi. Virejeshi vinakuwa viwili, amba au orejeshi. Vinakuwa na virejeshi, amba au orejeshi. Ukiangalia wakati tumesema, watakaopatikana wakicheka ovyo ovyo watangolewa meno. Si pale kuna orejeshi katika watakaopatikana, si ndio? Kwa hivyo sehemu ya sentensi, unajua sehemu ya sentensi ndio kuna kishanzi nini? Tegemezi. Mfano mwingine ambao unaurejesha, andika sentensi ifuatayo. Madarasa ambayo yalijengwa ni makubwa. Madarasa ambayo yalijengwa ni makubwa. Ajabu. Kwa hivyo sehemu ambayo utakuwa na kishanzi tegemezi, si unaona amba hapo, ambayo, si unaona sehemu hiyo? Sehemu hiyo ndio itakuwa na kishanzi tegemezi, kuonyesha kuwa haijakamilika kimaana. Madarasa ambayo yalijengwa, sehemu hiyo ni kishanzi tegemezi. Ukisema makubwa ajabu, unaweza kukamilika makubwa ajabu, inaweza kuwa chochote kile kinaweza kuwa ni kikubwa zaidi. Sehemu ya makubwa ajabu ni kishanzi huru kwa sababu imejisimamia kimaana. Lakini ukitaka kujua kishanzi tegemezi, tumesema kuwa kwanza kinaonyesha urejeshi, yani virejeshi o au amba. Ndio maana sehemu ya madarasa ambayo yalijengwa, hatujui yana nini, hatujaelezewa, haijajisimamia kimaana, lazima iunganishwe na kishanzi kingine. Pili, sifa nyingine ya kishanzi tegemezi ni kuwa huwa na kiambishi cha masharti au huwa na viambishi vya masharti. Viambishi vya masharti ni vitatu. Kuna ki ya masharti, kuna nge na ngali. Kwa hivyo ni viambishi vya masharti. Yaani wakati mwingi lazima kwanza kutokee kitu fulani ndipo kingine kitokee, au lazima kwanza kitu fulani kifanyike ndio kingine kifanyike. Ndio una sehemu hiyo ndio unajua sasa kuna kishanzi tegemezi pale. Kwa mfano sentensi ya kwanza, Abdi akija leo tutaondoka kesho. Sehemu ambayo ina ki ya masharti ni akija. Si unaona ile ki? Kwa hivyo Abdi akija leo, sehemu hiyo ni kishanzi tegemezi. Tutaondoka kesho, ikiwa peke yake imejisimamia kimaana. Yaani maana yake ni kamili. Kwa hivyo sehemu hiyo ndio ina kishanzi huru. Tutaondoka kesho. Kwa hivyo tumesema sehemu hii ya sentensi hii, Abdi akija leo, sehemu hiyo ni kishanzi tegemezi kwa sababu kuna ki ya masharti. Si unaona hivyo? Tatu, huwa na viunganishi vya kinyume. Huwa na viunganishi vya kinyume.
Umwambie nini? Anahitajika na principal. Yuko wapi Wambua? Huwa na viunganishi vya kinyume. Na viunganishi hivi vya kinyume ni ingawaje, au ijapokuwa, au japo, au licha ya, au ingawa. Ukiona viunganishi hivi vya kinyume katika sentensi, utajua sehemu hiyo upande ambapo kuna kile kiunganishi cha kinyume, ndipo kuna kishazi tegemezi. Ingawaje, ijapokuwa, japo, licha ya, na ingawa. Ingawa babake ni maskini, anamlipia karo ya chuo kikuu. Ingawa babake ni maskini, anamlipia karo ya chuo kikuu. Sehemu ya sentensi ambayo ni kishazi tegemezi ni gani hapo? Ingawa babake ni maskini, kwa sababu kuna kiunganishi cha kinyume pale, ingawa. Kishazi huru ni anamlipia karo ya chuo kikuu. Kwa hivyo tuangalie zoezi.